is CBC Oriented School, St. Magdalene Academy. Today we are cooking chapati. Grade 4 kids, they are cooking chapati. This is CBC Oriented. CBC Maneno. CBC Maneno. Wapi? Vashal. Wacha nitafute Vashal. Toka nitafute Vashal. Vashal, where are you? Aya, wacha tuende Vashal akipika pia. Basi weka. Hey, Vashal, hiyo ni method gani? Frying, sindio? Frying gani, Vashal? Shallow frying. Mtazamaji unavyoona hiyo inaitwa shallow frying. Vashal, grade 4, St. Magdalene Academy. Anaunda chapati. Hii CBC ni tamu, sindio? Chalo, CBC ni tamu. Alafu hapo tunapata Master Elias Mushibe mwenyewe. Yeye ndiye amesema yeye ameshika rola kabisa na unda hii chapati. Na kileva. Na mjomba, kileva mjomba. Kileva mjomba. Kileva mjomba? Uko sawa?